hivi ile kampeni ya kata mti panda mti iko wapi? Imeishia wapi? Sasa hivi ni kukata miti tu, nchi iwe jangwa, kwa sababu tu hii haipo kwenye serikali kuu. Hakuna sheria inayozuia miti, sheria haipo. Kama ni mazingira, mimi moyo unaniuma, mimi moyo unaniuma. Mwana mazingira ni mimi na wewe. Tusipolinda hii miti tutakuwa jangwa, mvua zitakuwa adimu. Mimi na wewe tulinde hii miti, tupige vita wanaochoma mkaa, tupige vita wanaochoma mkaa. Miti inaisha, miti inaisha. Mwanahabari wangu Joel Chidunga yuko nyuma ya kamera. Joel Chidunga, Joel mzee Msa, mzee Msa namba moja.